guys, today we are going to cook mandazi. Welcome. So guys, yeah, nimewaambia is leo nataka tupike mandazi tudogo, as in I just want to show you a small recipe ka kupika mandazi, as in soft and yummy mandazi. So guys, yeah, sorry, nilikuwa nisha anza kumix, so then I have a thought like naweza share na nyinyi. So guys, hapa niko na unga. I have 2 cups ya unga na niko na sukari like a quarter cup. Then niko na baking powder which goes like 1 teaspoon. Sorry, 1 tablespoon. Yeah. Alafu niko na lemon hapa. Nimegrate kidogo. So nikachukua lemon moja nikaigrate. Yeah, nipate easy ndio zi madazi yangu ikue tamu, isikue tu madazi ivo ivo. So alafu hapa on the other side niko na lemon juice. Unaweza weka as much as you want, but mimi natakanga kuweka kadogo, so hii inanga kipimo, so it's upon you. Unaweza jua vile utaweka to make your mandazi look yummy. And then niko na mayai. For me nitatumia mayai 3 because I want my mandazi to be soft and yummy, and I will use milk. So na niko na maziwa. So guys, so guys, I will mix the eggs, nitachanganya mayai, alafu we will go back to our mixture and then tupike mandazi and hope it will be yummy. So guys, let's do this. Yeah, natengeneza mayai. So hii mayai ndio nitatumia. So nitamix vizuri. Tena niongeze kwa unga yangu. Alafu nitachukua maziwa nipana kikombe. One cup of milk. Naweza weka ikiwa warm, so let me just nieke kwa microwave like 1 minute. So guys, after nimeweka kwa microwave like 1 minute, nitaiweka hapa. Then nichukue my lemon niweke, then nichukue my lemon juice niweke pia hii lemon juice. And that's all guys. Sasa tutengeneze unga. So we mix up our unga. So guys, while you are making your unga, bado ukitengeneza unga yako, unaweza add like one tablespoon ya mafuta. Ndio hiyo unga yako kwe soft kabisa. Na add tu kijiko moja ya mafuta. Then unaendelea kutengeneza unga. Ikuwe at least soft kidogo.
Very good, guys. Our unga is ready. It's ready, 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 ready. So to type here like 30 minutes or 1 hour, ndio ikue imekuwa sawa kabisa, ndio mandazi yetu ikue soft, isikue ngumu after tumepika. So guys, let's wait. So guys, nimemalizana, nitaiweka kwa 30 minutes ama 1 hour to make sure imekuwa sawa kabisa, tusikue na yani tusikue na mandazi yenye si tamu. So guys, we will be back after 1 hour or after 30 minutes. Let's put 1 hour. After 1 hour we will be back na tutengeneze oh my god, I'm craving for chapati next video. And tutengeneze our madazi. Guys, don't forget to subscribe, please. We are almost 3k subscribers, so hit that subscriber button, like, share and comment. 1 hour later. So guys, as you can see, nimemalizana na nini na kutengeneza balls, then na nimekelea tumafuta hapo tukuange tukipata moto. So nikitengeneza ngamandazi. So vile nitafanya, I'll just nitengeneza hizo loud nikikata mandazi. So guys, after nimemalizana kutengeneza balls, sasa natengeneza the louds nikikata like shapes za mandazi. So nitatengeneza kama vile tunatengenezanga chapo, alafu nisi nakata into mandazi shape. Ha? Shapes za mandazi. Yeah. So and yeah guys, and I think I'm done na kutengeneza the shapes ya mandazi. And on the other side, I can see mafuta yangu iko ready. Naona mafuta yangu so iko ready hapo. So immediately tutaanza kutengeneza mandazi, and we wait for the result, guys. For me, I can't wait to eat this mandazi because naona tu zinakaa yummy, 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 yummy. Guys, let's get into it. Yeah, so guys, naona mafuta yangu iko ready. Acha nisikie kama iko moto. Ndiyo tuendelee kupika mandazi. Okay guys, so naona like mafuta iko nini kabisa, haijakuwa moto kabisa. So nitaipea like 1 minute, tuseme 2 minute, ndiyo ikuwe isha chemka kabisa. Na I think now mafuta yangu iko ready, na acha nianze kupika. Ndiyo, yeah, because I'm super excited. I can't wait kukula hii mandazi. Nimeikrave ya for long, so nikasema, guys, why not today? Nitengeneze na nitutengeneze na nyinyi tukikula. Mkule kwa macho na mimi nikule nishibe, guys. So, yeah. Najua mnajiuliza mbona natumia kisu. We, naogopa kuchomeka. Yeah, but as you can see, mandazi yangu inaiva tu hapo pole pole. Sijaeka moto mingi na sijaeka moto kidogo. So naendelea tu kupika. Yeah. You can see how yummy, yummy, yummy it looks. So ukieka tu unaipea time kidogo. Ndio ikue imeiva. Alafu ikiwa side moja, unageuza hiyo side ingine. Ndio. Yeah, hizi kwe perfect. So tugeuze. Tunageuza hapo. But still not ready. So, yeah. So tutuendele kuipika. Atuna alaka. We have no hurry. Atuna alaka. So hapa ni kupika tu. Pole, pole. Yes. Most. Tunapika pole, pole. And guess what, guys? Me, I can't wait to eat this mandazi. Like, I can't wait to eat mandazi. A few moments later. So guys, yeah. Naona mandazi zangu ziko almost ready. Naona mandazi ziko almost kuiva. So, naona zimetan golden color. So, yeah. Kumaanisha. Yummy, yummy, yummy in my tummy. Kumaanisha zitakuwa so yummy. I can't wait, guys.
I can't wait kuona zimeiva kabisa kabisa, na ndio nakula. So naona yeah, ziko ready, si naona ziko mwa, ziko ready kabisa. So yeah, tatuendelea kupika, then I will be back after nimemaliza. So guys, nimemalizana na mandazi yangu, nimepika. Can't you see that one? Guys, can't you see that one? Amuoni iyo mandazi vile inakao, yummy, yummy, yummy. Oh my gosh. Ngaleni tu vile iko yummy. Yani, so yummy, yummy, yummy. I can't wait to eat it. So guys, don't forget to go and cook your mandazi. Usisahau kwenda kupika mandazi yako. Try the recipe yenye nimekupea, and then come back, comment down below there. Niambie how was your mandazi and how was your experience, and niambie if you need more recipes, because Nancy Muresh is always here for you. I got you guys, I got your back, anything for you. So subscribe, like, comment and share. Bye, see you.